Naam, mpendwa mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kutoka madhabahu ya Voice of Prayers. Nikukaribishe tena kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu la uhusiano wa mwanadamu na ardhi. Tumeendelea kujifunza na leo tunaangalia namna ya kutoka kwenye vifungo ambavyo tumefungwa kupitia ardhi. Ikumbukwe ya kwamba kwenye kitabu kile cha Yeremia 22 mstari ule wa 30, lipo andiko pale linalosema nchi lisikie neno la Bwana. Andika mambo ya mtu huyu, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Lakini mpendwa mtu wa Mungu, ukifuatilia katika somo letu la kwanza na la pili, tumeelezea kwa habari ya namna ambavyo kuna uhusiano wa mwanadamu na ardhi. Lakini sasa tunaelekea kwenye somo lingine la hitimisho, namna ya kuondoka kwenye hivyo vifungo ambavyo umefungwa kupitia ardhi. Pendwa mtu wa Mungu, andiko linalosema andikeni mambo ya mtu huyu, ni kwamba kuna mambo yanayoandikwa juu ya mtu, sio kwa kalamu tu, bali kiroho yanaandikwa katika ardhi. Pengine wewe na mimi, yapo mambo ambayo yameandikwa kiroho kwenye ardhi, na hayo mambo hayapaswi kushughulikiwa kwa hali ya kawaida. Tunapaswa kuyashughulikia kiroho, maana yameandikwa kiroho kupitia ardhi. Na kuna namna ya kutoka kwenye hivyo vifungo vya ardhi ambavyo tumefungwa. Pengine umefungwa kibiashara kwenye ardhi, pengine umefungwa kimasomo kwenye ardhi, pengine kikazi umefungwa kwenye ardhi, pengine ardhi imeandika kuchelewa kwako, kila unalolifanya haupigi hatua, unachelewa. Kwa hiyo yapo mambo ambayo hayaandikwi kwa namna ya kalamu, bali yanaandikwa kiroho kwenye ardhi. Somo lililopita tumejifunza namna ambavyo mambo yanaandikwa kwenye ardhi, na leo nikupe baadhi ya mambo machache ambayo anaweza kukutoa kwenye hivyo vifungo ambavyo umefungwa. Jambo la kwanza, lazima utambue kuwa kuna maandiko mabaya juu ya maisha yako au juu ya maisha yangu. Sio kila kinachoendelea ni bahati mbaya kwenye maisha yako. Tambua ya kwamba kuna maandiko mabaya juu ya maisha yako ambayo ardhi imetumika kuyaandika. Na kila kinachoendelea kwenye maisha yako sio bahati mbaya, mengine yameandikwa kiroho. Hasa usipotambua namna ya kushughulika na hayo mambo, yatakusumbua. Kwa hiyo sasa tunapaswa kujua namna ya kutoka na namna ya kuomba kutoka kwenye hivyo vifungo. Nimesema jambo la kwanza la kujitoa kwenye vifungo vya ardhi, tambua kuna maandiko mabaya juu ya maisha yako yaliyoandikwa kupitia ardhi. Jambo la pili unalopaswa kufanya ili utoke kwenye hivyo vifungo ulivyoandikwa kupitia ardhi, njoo kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye mwenye mamlaka ya kufuta na kuandika upya hatima ya maisha yako. Pendwa msikilizaji, unapokimbilia kwa Yesu, ana uwezo wa kufuta ile hukumu iliyoandikwa kwenye ardhi. Kumbuka wakati ule wa mwanamke aliyefumaniwa, Yesu akainama akaandika kwenye ardhi, akaangalia mashtaka ambayo alikuwa anashtakiwa nayo yule mwanamke, lakini baada ya kuangalia akafuta, akaona ya kwamba ile iliyoandikwa pale bado Yesu alikuwa na mamlaka ya kufuta. Kwa jambo la pili, njoo kwa Yesu, nenda kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye mwenye mamlaka ya kufuta na kuandika upya hatima yako. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili, namna ya kujitoa kwenye hivyo vifungo. Mkimbilie Yesu ambaye ana uwezo wa kukutoa, ana uwezo wa kuondoa hiyo hukumu, ana uwezo wa kufuta na kuandika upya hatima yako.
Pendwa mtu wa Mungu, lipo jambo la tatu. Wakati tunaelekea kuomba, namna ya kuomba kutoka kwenye hivyo vifungo, tumia toba na neema. Jambo la tatu, ili utoke kwenye vifungo vya ardhi ulivyonenewa, mambo ulionenewa, mambo mabaya ulionenewa, ulioandikiwa kupitia ardhi. Jambo la tatu, tumia toba na neema. Unapotumia toba na neema, manake unagusa moja kwa moja ile neema ya msalaba. Unapotubu, manake moja kwa moja ile neema ya msalaba, unatumia ile neema ya msalaba iliyoachiliwa kujitoa kwenye hivyo vifungo ambavyo umefungwa. Hilo ni jambo la tatu. Na jambo la nne, tamka neno jipya juu ya maisha yako. Badala ya kusema imeandikwa sina mafanikio, sina watoto, sina ndoa, sina biashara, tamka neno jipya kwa ajili ya maisha yako. Pengine ungetamka kwamba nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa, ninafanikiwa katika jina la Yesu, nitaendelea katika jina la Yesu. Kwa hiyo jambo la nne, tamka neno jipya juu ya maisha yako. Usiseme ya kwamba nimeshindwa, usiseme ya kwamba nimeanguka. Sema mwenyewe kwa kinywa chako ya kwamba nimebarikiwa na ninafanikiwa katika jina la Yesu. Hilo ni jambo la nne ambalo linaweza kukutoa kwenye vifungo vya ardhi ambavyo umefungwa. Mpendwa mtu wa Mungu, kuna mambo juu ya maisha yako, juu ya maisha yangu. Pengine ni umaskini, pengine ni kuchelewa, pengine ni kukosa kazi, pengine ni kukosa uzao, pengine ni kushindwa, lakini yupo Yesu Kristo. Kuna kuandikwa upya kwa hatima yako, kuna kuandikwa upya kwa jina lako, kuna kuandikwa upya kwa biashara yako, kuna kuandikwa upya kwa uzao wako. Mkimbilie Yesu, yeye ambaye ana uwezo wa kufuta mashtaka yako na kuandika hatima mpya ya maisha yako. Pendwa mtu wa Mungu, Yesu anaweza kufuta kila kilichoandikwa kinyume na maisha yako. Mungu ana neno juu ya maisha yako. Tangaza kufunguliwa kutoka kwenye hivyo vifungo vya ardhi. Tangaza kuondoka kwenye hivyo vifungo vya kibiashara ulivyofungwa. Tangaza kuondoka kwenye hivyo vifungo vya kukosa amani kwenye ndoa ulivyofungwa kupitia ardhi. Tangaza leo uanze ukurasa mpya. Sema ninaweza kuanza ukurasa mpya kwa jina la Yesu, na wewe utaondoka kwenye hivyo vifungo. Pendwa mtu wa Mungu, kuna namna ya kuomba kujitoa kwenye hivyo vifungo. Tunapohitimisha somo letu lisemalo uhusiano wa mwanadamu na ardhi, kuna namna ya kuomba kutoka kwenye hivyo vifungo. Unaweza ukaomba maombi haya. Sema, Bwana Yesu, kama kuna jambo lolote lililoandikwa kinyume na maisha yangu kwenye ardhi au kiroho, leo hii nalifuta katika jina la Yesu. Nalifuta kwa damu ya Yesu, kwa ile damu ya msalaba. Ninafuta kila jambo baya lililoandikwa kwenye maisha yangu kupitia ardhi. Inafuta kila kilichoandikwa kinyume na maisha yangu juu ya mgongo wa ardhi. Ninafuta kupitia damu ya Yesu. Mwambie Yesu, Bwana Yesu, andika upya historia ya maisha yangu. Badilisha hatima yangu. Kuanzia leo ninatembea katika ushindi. Kuanzia leo ninatembea katika kusudi. Kuanzia leo ninatembea katika ulinzi wako. Finyanga upya maisha yangu. Tenda jambo jipya kwenye maisha yangu. Washangaze adui walioandika hatima ya maisha yangu. Badilisha hatima yangu, maana Bwana una uwezo wa kubadilisha. Utakapoomba maombi haya, maana Bwana anaanza kubadilisha upya hatima yako, maana Bwana anaanza kubadilisha hatima ya biashara yako, maana hicho ndicho ulichokiomba. Na utakapoomba maombi haya, ina uhakika kabisa Bwana atafungua malango mapya. Bwana atabadilisha upya hatima ya maisha yako. Bwana atakupa mwanzo upya. Bwana atakupa biashara mpya. Bwana atakupa ndoa iliyoimarika. Bwana atakupa amani kwenye ndoa yako. Unapoomba maombi hayo, amini ya kwamba Bwana anakwenda kufanya. Amini ya kwamba Bwana anakwenda kutenda. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaomba kwa ajili yako. Bwana akupe jina jipya. Bwana afungue malango yako. Bwana kuandike historia upya ya maisha yako. Bwana abadilishe hatima ya maisha yako kuanzia sasa, kuanzia leo. Maisha yako yabadilishwe yakawe ya furaha. Ikiwa ulikuwa na huzuni, ukapokee furaha na amani. Ikiwa
ikiwa kuna mahali ulikuwa unapita jangwani, Bwana akuletee maji jangwani katika jina la Yesu. Pokea kuinuliwa, pokea kufunguliwa, pokea mwanzo mpya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu, Voice of Prayers kutumia mtandao wa TikTok, Voice of Prayers kutumia mtandao wa YouTube, ili uendelee kupata mafundisho mbalimbali yatakayoweza kukutoa hatua moja kwenda nyingine, yatakayoweza kukujenga kimani na ukakua kimani na ukaishi kimani kwa ajili ya utukufu na uweza wa jina la Mungu. Mungu akubariki tangu sasa na hata milele. Amen.